mwingi ako atabia nduma mwingi atabie awoni Gideon Mulyungi au mwanwe na anasia sama hizo alasa kwenu nundu mundu asakone ngai natuwa asia ulo kukita ngawa na malombe na ulo kukita heri nikasalo ito zinake uwe kwa kuli protected feel free kutembie Kitui yonde na nundu niyo wakine mikongo ni ambe kwa mwingi siya magaba ugeza kwenda undu kukoloji nyawni kula anamaiseli matembio maga kitembio ayiri ni kisa nwaka kitembio hali kongoni kukwazi ya hii kukwazi ya hii kukwazi ya hii ni kisa nwaka kwa tumaa wanome kule ni mwoma hile ni mwoma na ni mwoma na kukwa mwoma ni mwoma kumwoma kwa kisia kumwa ito nina na hatu pikebuu lakini uye kia uingani na kaa viski na tuibu ndongo wa tango wanawake mpoo uingani kini kile kimwenzenu kumi mwende mundume na ito haume pia nitu nidi ya gama na wazitui nundu tuenda development paingwa mundu ukuhu wangwe na gama na kando na zine tuenda development ni ya gama na kando ulewe na kawu wake na ya kawukito mwesi mwese ya ndwange mwokita ademe kumangani kukuli ya maize mundu wa ndola uwe kiwetinu nengete kiwetindaye Kundi kwenda ibeti jumwa, na tibu kwenda, mundula sabwetu, aisumbwa, nega na nangangu. Ham Salome, Mwakali Brian, niliolewa tangu 2018, nimeishi Kitui, muda mwingi, mimi ni mwanabiashara hapa Kunda Kenya. Niko hapa saa hii, nikiomba msaada kutoka kwa county government, kupitia kwa governor na ministry wa health. Nimesumbuka sana na staff ako pale general ambaye anafanya na NGO ya CM kwa health record ako hapo CCC. Huyo msichana anaitwa Irene Kanini Musyoki kutoka Kinutwa Machakos. Aliingililia ndoa yangu kutoka 2022 na akaingia kabisa tukasumbuana na mume wangu. Nimefight kila kona yote ili niweze kurudisha ndoa yangu lakini imeshindikana. Kushindikana ile kitu sasa inaniuma. Si eti mimi nataka huyu msana ashishwe kazi ama waachane na bwanangu, hapana. Chenye tunahitaji ni roho yangu ikuwe na amani na pia niweze kuishi Kitui na amani na niweze kufanya kazi zangu na amani. Na njoo mimi ni msaliwa wa Kitui, mimi ni mkaanji wa Kitui. Chenye naweza homba ni huyu mwanamke aweze kupewa transfer atoke within Kitui. Njoo hiyo kitu inanisumbua sana. Juzi nilikuwa na wanawake wawili, mmoja alikuwa anaomba msaada wa hapo CCC. Na wakati tulienda hapo CCC tukiwa watatu, wakati tulifika pale akatuona pale. Huyo mwanamke alitoka mbio kwa kazi saa 9 mpaka hao madaktari wengine wakashangaa, wakatuita, wakatuuliza ni nini. Tukawaeleza, wakatuambia ni sawa kama mko mmekuja njoo ya furugu ama nini, ni huyu haingie afanywe safisi zake, na akaingia yeye akafanywa safisi zake. Sasa mwanamke alipotoka pale alikimbia akaenda kwa bwanangu, wakapanga fulani wakanipeleka kwa CID, kwa CID. Kesho yake nikaitwa kwa ofisi ya CID, tukaketi chini tukaongea, lakini njua kukuwa na ukweli hakuna mtu alipeleka furugu pale, tulikuwa for service. Ikambidi sasa wametoka kwa ofisi wakatuacha na CID, wakatuambia twende, lakini nikakuwa banned kuingia general. Hakuna services yoyote naweza pata pale general juu ya huyo mwanamke, juu ilisemekana nikionekana pale tu within general huyo mwanamke atarudi tena kule. Nikambaniwa kuongea na wakubwa wake, nimejaribu kuongea na wakubwa wake wote kabisa, nimetry kila mahali, hata nilipiga namba ya covering Kitui, nikatry kila mahali pote niwezalo ili nipate usaidizi, lakini imenyamazwa. Kutokea huu mwaka mwezi wa 4 ndio nimeanza hiyo fight ya kutafuta afenye huyo mwanamke atatolewa transfer ili nipate amani ya roho yangu, lakini bado sijapata. Niko na shida mingi sana na niko na shida juu imefika mahali bwanangu akichukua mtoto wangu wanaenda na yeye nyumbani, wanamleta late hours mpaka saa 4
usiku, uwezi mkataza mtoto wake, huyu ni mtoto wake. Huyo mtoto hiyo kuna siku nimemletea akiwa mgonjwa, akalala tu akiwa mgonjwa. Nikijaribu kuambia huyo mwanamume anipe pesa ya kwenda usinju, siwezi peleka huyu mtoto pale in general, amekataa. Huyo mwanamke amefanya hata bwanangu akose hata kusaidia mtoto wake, kusomesha mtoto wake, afanye chochote kwa nyumba kabisa. Na hiyo kitu inaniuma sana. So mimi na request governor na ministry of health mfanye mwezalo juu staki niende pale general ni admitiwe, ikuwe ni case Salome amendungwa dawa, Salome amefanywa hii, Salome ameenda ameacha watoto wake. Niko na watoto wawili, niko na kijana na niko na msichana, na pia natamania kula matunda yao watakapo kuwa. Staki kukaa kwa hiyo toxic marriage, lakini chenye naomba ni kuwe tu na amani kwa mwili wangu, kwa familia yangu na kila mahali. Na mimi mahali imefika, nimefikwa mwisho, ile inaitwa kufikwa mwisho. Na mimi tu huyo mwanamke akiniondokea at least hapa Kitui, nitakuwa tu na amani. So naomba kama inawezekana, juu imembidi nika change NHIF yangu, nikapeleka Nehema. Na mimi ni mwanabiashara tu mdogo mdogo, sina hiyo pesa ya pale Nehema. So inambidi tu some services niende nifanyue pale, hata kipimo kama kipimo ya HIV ni ngumu sana kwangu kupata, juu huyu msichana wako hapo kwa CC na kwenda pale kukaribia yeye pale. Sasa hata nipatikane niko positive ama nini, hiyo anatoa napelekea mume wangu, inatangazwa kila mahali, ama tu nikifika tu pale anione tena anakimbia mbio anaenda. Sasa itakuwa tena Salome amearrestiwa. Nataka kujua njuu, kuna mwenye nilikuwa nimeongea na yeye mkubwa wake hivi tu recently, akaniambia ya kwamba mimi sio staff wa general na wa Engiliani na mambo ya relationship. Ni sawa sikatai, hiyo ni kitu uwezi ingililia, lakini mimi nataka kujua kwani staff ako na mwili ya damu na mimi niko na mwili ya chuma shuali. Sisi atuwezi, yani atuwezi chukuliwa tu the same venye huyo ana feel, the staff venye ana feel ndio mimi pia na feel. So naomba kama kuna uwezo inawezekana tu chene, naomba ni transfer, sio kitu kingine. Naomba mnisaidie, nimechoka. Salome Mkali Brian, niliolewa tangu 2018, nimeishi Kitui muda mwingi. Mimi ni mwanabiashara hapa Kunda Kenya. Niko hapa sahi nikiomba msaada kutoka kwa county government kupitia kwa governor na ministry wa health. Nimesumbuka sana na staff ako pale general ambaye anafanya na NGO ya CM kwa health record, ako hapo CCC. Huyo msichana anaitwa Irene Kanini Musioki kutoka Kinutwa Machakos. Aliingililia ndoa yangu kutoka 2022. Na akaingia kabisa, tukasumbuana na mume wangu. Nimefight kila kona yote ili niweze kurudisha ndoa yangu, lakini imeshindikana. Kushindikana ile kitu sasa inaniuma. Si eti mimi nataka huyu msichana ashishwe kazi ama waachane na mwanangu, hapana. Chenye tunahitaji ni roho yangu ikuwe na amani, na pia niweze kuishi Kitui na amani, na niweze kufanya kazi zangu na amani. Na njoo, mimi ni msaliwa wa Kitui, mimi ni mkaanji wa Kitui. Chenye naweza homba ni huyu mwanamke aweze kupewa transfer atoke within Kitui. Njoo, hiyo kitu inanisumbua sana. Juzi nilikuwa na wanawake wawili, mmoja alikuwa anaomba msaada wa hapo CCC. Na wakati tulienda hapo CCC tukiwa watatu, wakati tulifika pale akatuona pale, huyo mwanamke alitoka mbio kwa kazi saa 9, mpaka hao madaktari wengine wakashangaa, wakatuita, wakatuuliza ni nini. Tukawaeleza, wakatuambia ni sawa kama mkuu amekuja njuu ya furugu ama nini, ni huyu haingie afanyiwe services zake, na akaingia yeye akafanyiwa services zake. Sasa mwanamke alipotoka pale alikimbia akaenda kwa bwanangu, wakapanga fulani, wakanipeleka kwa CDI, kwa CID. Kesho yake nikaitwa kwa ofisi ya CID, tukaketi chini tukaongea, lakini njuu hakukuwa na ukweli, hakuna mtu alipeleka furugu pale, tulikuwa for service. Ikambidi sasa wametoka kwa ofisi wakatuacha na CID, wakatuambia twende, lakini nikakuwa banned kuingia general. Hakuna services yoyote naweza pata pale general njuu ya huyo mwanamke, juu ilisemekana nikionekana pale tu within general huyo mwanamke atarudi tena kule. Nikambaniwa kuongea na wakubwa wake, nimejaribu kuongea na wakubwa wake wote kabisa, nimetry
kila mahali, hata nilipiga namba ya covering Kitui, nikatry kila mahali pote niwezalo ili nipate usaidizi, lakini imenyamazwa kutokea huu mwaka mwezi wa 4 ndio nimeanza hiyo fight ya kutafuta afenye huyu mwanamke atatolewa transfer ili nipate amani ya roho yangu, lakini bado sijapata. Niko na shida mingi sana, na niko na shida juu imefika mahali bwanangu akichukua mtoto wangu wanaenda na yeye nyumbani, wanamleta late hours mpaka saa 4 ya usiku. Uwezi mkataza mtoto wake, huyu ni mtoto wake. Huyo mtoto hiyo kuna siku nimemletewa akiwa mgonjwa, akalala tu akiwa mgonjwa. Nikijaribu kuambia huyo mwanamume anipe pesa ya kwenda usinju, siwezi peleka huyu mtoto pale general, amekataa. Huyo mwanamke amefanya hata bwanangu akose hata kusaidia mtoto wake, kusomesha mtoto wake, afanye chochote kwa nyumba kabisa, na hiyo kitu inaniuma sana. So mimi na request governor na ministry of health mfanye mwezano juu staki niende pale general niadmitiwe, ikuwe ni case Salome amendungwa dawa, Salome amefanyiwa hii, Salome ameenda ameacha watoto wake. Niko na watoto wawili, niko na kijana na niko na msichana, na pia natamania kula matunda yao watakapo kuwa. Staki kukaa kwa hiyo toxic marriage, lakini chenye naomba nikuwe tu na amani kwa mwili wangu, kwa familia yangu na kila mahali. Na mimi mahali imefika, nimefikwa mwisho, ile inaitwa kufikwa mwisho. Na mimi tu huyo mwanamke akiniondokea at least hapa Kitui, nitakuwa tu na amani. So naomba kama inawezekana juu imembidi nika change NHIF yangu nikapeleka Nehema. Na mimi ni mwanabiashara tu mdogo mdogo, sina hiyo pesa ya pale Nehema. So inambidi tu some services niende nifanyiwe pale, hata kipimo kama kipimo ya HIV ni ngumu sana kwangu kupata juu huyu msichana wako hapo kwa CC, na kwenda pale kukaribia yeye pale. Sasa hata nipatikane niko positive ama nini, hiyo anatoa anapelekea mume wangu, inatangazwa kila mahali, ama tu nikifika tu pale anione tena anakimbia mbio anaenda. Sasa itakuwa tena Salome amearrestiwa. Nataka kujua njuu, kuna mwenye nilikuwa nimeongea na yeye mkubwa wake hivi tu recently, akaniambia ya kwamba mimi sio staff wa general na wa Engiliani na mambo ya relationship. Ni sawa sikatai, hiyo ni kitu uwezi ingililia, lakini mimi nataka kujua kwani staff ako na mwili ya damu na mimi niko na mwili ya chuma shuali. Sisi hatuwezi kuchukuliwa tu the same venye huyo ana feel, the staff venye ana feel ndio mimi pia na feel. So naomba kama kuna uwezo inawezekana tu chene, naomba ni transfer, sio kitu kingine. Naomba mnisaidie, nimechoka.